tuchukue hii jukumu ya mchezo hii yetu ya dati irudi kama zamani. Juu tuko na wachezaji wapya wanaweza fanya mzuri kutuliko. Mimi ni mchezaji wa zamani, nimecheza miaka mingi. Na mimi nafurahia hii mchezo na tunaweza oba hata serikali yenyewe ituangalie. Wanasema gai mchezo ni ya warefi. Na hii mchezo si ya warefi, hii ni ya mchezo wa wachezaji wa konomo. Na ni mchezo si ya watoto, si ya wazee, ni ya kila mtu. Kila mtu anaweza cheza hii mchezo. Mchezo wa darts tunacheza na weapon na tunapedana. Hakuna kupigana. We have the weapon na hatupigani. Kwa hivyo mukirudi nyumbani museme mujue darts inaweza chezwa na everybody. Awe mzee, awe kijana, awe mama, awe mshana. Ina unite. Huu mchezo wa darts imekuwa ikiendelea na imekuwa ikiinuka. Sasa ile jambo ambaye labda tunaweza omba serikali ni kaweze kutusaidia kuinua huu mchezo ili hata hii mchezo ikaweze kuonekana na ikaweze kuchezwa na hata vijana, sababu tunaendelea hata kukaribisha vijana na wale ambaye hawajakuwa na umri mkubwa sana, sababu ukiangalia kwa kawaida saisi wale watu wanacheza ni wale ambao wako na umri ya juu, lakini tunaendelea kuvutia wale wachezaji wengine wachanga ili wakaweze kukuja ili tukaweze kuendeleza mchezo.